Eneo ya mabanda katika kaunti ya Trans Nzoia. Wito umetolewa kwa viongozi kuwahusisha vijana katika michezo mbalimbali ili kuwapa nafasi ya kujipatia kipato cha kupitia mchezo. Ni kauli yake mbunge wa Saboti Caleb Amisi ambaye amesema hatua hiyo itawapa vijana fursa ya kujitenga na visa vya uhalifu ambavyo husababisha vijana wengi kuhangamia maishani. Ili kujitenga na visa vya mimba za mapema na matumizi ya dawa za kulevya, Amisi aidha amewataka wanafunzi wote kujihusisha na michezo msimu huu wa likizo ndefu ili kujiendeleza katika ubunifu na talanta zao. The spirit of helping people must be inherent. It should not be because you want something. You want to be popular. You want to be famous. Leo mmesikia kuna tournament kesho kweli? Hapana. Mmesikia Caleb Amisi Cup? Hapana. Mmesikia kesho kuna election? Hapana. Nimepeana mipira kwa sababu nawapenda, muende mjiwasaidie. Nikipata tena jazz nilete tena nitawaletea. Nikipata tena hizi zimeisha nitawaletea. For no good reason, not because I need anything from you, it's because it is just proper to empower our youth. Sawa sawa? Yeah. Na tunasema hata hii December I will be there. Kama kutakuwa na tournament yoyote, mimi nitakuwa, I will attend to help them, to empower them. Na nikipata mipira zingine, nitakuja nazo wakati na mnacheza tournament zingine. I will attend any other tournament by any other leader, as long as I've been invited. Very good. Sawa sawa? Anywhere in Trans Nzoia. Thank you. Na tunataka vijana waendelee kujiweka kwa mambo ya tournament, kwa sana sana kwa hii msimu ya Christmas. We are entering festive season, watu wametoka kwa kibibarua. Watu wametoka shuleni sana sana, our young boys who are in school. Wametoka shuleni. Watafanya nini? Hawezi kuja shuleni Christmas kusoma. Sasa hii jioni baada ya kutembea tembea tu wakitafuta wasichana na mashuga mami, wakuje hapa wafanya nini? Hakuna kuoleka saa hii. Tumewaletea baada ya kuoleka tu ovyo ovyo. Mtu anakuja anaoleka for 1 month anarudi shuleni, surely. Na tukitoka maeneo ya Trans Nzoia kwa sasa tunafululiza.